waliopata mafunzo na weledi wa kuwawezesha kulilinda taifa lao, kujiletea lua JKT kwa ajili ya kufly pamoja nao na kuwapongeza kwa uvumilivu wao kwa muda wote waliokuwa wakishiriki mafunzo hapa kikosi. Asante. Sasa gwaride litapita mbele ya mgeni rasmi na kutoa heshima kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka.